Katika kufuatilia hali ya hewa katika jimbo la South Carolina, katika mji wa hapa Columbia, South Carolina, kama picha zinavyoonyesha hivyo ni kwamba dhoruba kali ambayo iliambatana na mvua zilizonyesha kwa mfululizo kama dakika 20 hivi iliweza kutiririka kwa kasi sana katika hali ya hewa ambayo ilikuwa ni zaidi ya 90 to 100 degree katika siku hii ya leo, na mvua hii iliambatana na dhoruba kali sana ambayo ilipiga na kusababisha machafuko ya hali ya hewa kama mnavyoziona picha hizi zikionekana ambazo zimechukuliwa moja kwa moja na American Swahili News pamoja na Swahili Vila Online TV. Abdul Shatri katika upande wa pili kule Washington DC naye anafuatilia dhoruba hii, atazirusha picha ambazo zitaambatana na dhoruba kali na mvua kama mnazoziona hii katika picha hizi. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Vila Online TV. Dr. Patrick, umekiona kitu kinaanza kusogea, kistorm kinaanza kusogea taratibu taratibu kile mitaa ya huku kwangu, ikiwa 7 saa 2 kasorobo jioni. Sasa hivi ni 8:47 na naongea jioni. Kwa hiyo tunasubiri na naona jua pale linaanza ku get low, ili itakuwa baadaye tutakuwa hatuna jua, itashuka kama limeona pale imebaki sentimita chache tu kuzama. Na kwa hiyo ni storm ambayo itakayopiga mida ya saa 3 usiku, kwa hiyo inasaikiwa ni kama baada ya saa moja kupiga. Hii ni Swahili Vila Online TV pamoja na American News, tuko hapa Highsville na hii ni storm ambayo imepiga leo. Storm kubwa tu inaendelea kupiga, ikiwa ni sasa hivi ni mida ya saa 2:30. Kama mnavyoona jua limechanganya na kiza kidogo, linatakiwa jua lizame kama saa 3 kasorogo ndio jua linazama, lakini na hiyo mnaziona, kama mnaziona storm zinaendelea kupiga, kitu kilichopiga ni cha balaa, sio mchezo. Kwa hiyo ni hatari ambapo tuko nje, lakini ndio tunaelekea kazi, tutafanyaje ndugu yangu, mambo ya kulipa majukumu, mambo ya kulipa mabills, inabidi tutoke tu hivyo hivyo. Kikupiga tutajua huko mbele ya safari, lakini we have to go to walk, lazima, manake hii rain or sun, we have storm or we have to go walk, kwa sababu tuna majukumu. Tumetoka, angalia kulivyo shiny kule juu kabisa, wow, it's beautiful but it's scary, inaogopesha sana. Swahili fulani hapa kutoka all the way Washington DC, kitu kinapiga, ngoja nikakae pembeni, manake kinakukua.